Shehe, mama yangu, mbona hata salamu hakuna matokeo tena? Vipi? Hayo matokeo ya Necta? Necta, Necta ilishapita, watoto wengine washa score, waliopata Obama wamepata na waliokuwa naendelea wameendelea. Aha, matokeo ya njano na nyekundu. Ah, matokeo yanaonekana mazuri. Umesema mimi nicheze tu niwagike viuno. Sasa nitachezaje sijui nani kapita, nani kabaki. Sema acha nicheze tu nifurahie shehe wangu. Samaki wenyewe sidi nitakula uduvi leo. Aki ya mama. Uloju tena? Hapana, sikutaki. Wacha niinuke niakate mimi. Shekhe nielekeze. Malo niambia nicheze, nimecheza we paka jasho la meno limenitoka. Yako vipi? Hiyo sio timu yangu hiyo. Mbona lazimisha sasa niwe timu yangu? Sio ya kwangu. Mimi na pointi zaidi ya 60. Unaniambia na pointi 40. Mtume na kufa lo yangu. Sio ya kwangu timu hiyo.